Mtazamaji wa Bonsina Online TV, leo ni siku ya uzinduzi wa filamu ya Kesho Yangu ya Duma. Kama tulivyowaambia mwanzo, so tuko na superstar, mtu anayefanya filamu zake za kijanja sana nchini Tanzania, za kinyamwezi, kama unafuatilia movie fulani kama za Black America fulani hivi, kibongo bongo anayetuwakilishia. Usipomtaja Baga basi utakuwa unakosea sana. Bwana Blaza Baga, mambo vipi? Konki mwanangu. Mtazamaji, kama unamsikia Blaza Baga anakuambia konki, swali langu la kwanza ambalo kwanza nilivyomuona Baga nikataka kumuuliza, bwana, inasemekana kwanza swala la konki amelianzisha Baga. Sasa leo niko na Baga mwenyewe na kuonekana Dudubaya kaliba, ili Blaza Baga unalizungumzia zile neno la konki. Inaonekana kwenye movie zako ndio liko linatembea sana, alafu Dudubaya anasema lake, ili unalizungumzia. Siongelee hivyo vitu, kwanza tuangalie masuala ya movie. Ninachoongelea ni swala ambacho konki ipo pia kwenye movie yako. Kuna mzee unamwambia, anasema konki, na ni swala la movie, na lile neno limekuwa trending sasa hivi, inaonekana Dubai ndio mwanzishi kio kwenye movie zako. Nataka tu nijue swala pia ni movie. Mimi naweza kusema mimi njia, ujue beki ikiwa njia, kwa hiyo napita vitu vingi, anapita magari, wanapita watu, wanapita viumbe vingine wa tofauti. Kwa hiyo mimi njia tu, natengenezea watu njia ndio anapita. Kwa hiyo iwe hivyo tu, kwamba bro nilimsaidia hivyo tu apate ugali basi, safi. Yeye hapa akapata riziki, achana na hizo habari, akapata riziki kupitia mimi basi. So issue sana. So mimi na vitu vingi kufanya, najua siwezi kuzungumzia kitu kimoja tu kila siku, nasema jambo hilo. Kwa kama na vitu vingi kufanya, natakiwa siku tu niite media au niite ndugu zangu, bana, kitu kingine hichi nataka nikifanye, achana kitu ambacho tayari mtu anatafutia ugali. Yani tutakuwa tutengeneza kitu fulani ambacho sio kizuri, yani kwa sababu afu siwezi kugombania jina, kwa sababu ila tu kama ulivyosema wewe hapo mwenyewe, zani ni movie nimefanya muda mrefu, nimefanya takriban kama miaka mingi mitano nyuma. Afu bro ameanza kufanya hilo jina, ameanza kutumia takriban kama hata mwaka hujafika. Kwa hiyo ajue tu kabisa mimi ndo OG, yeye konki rapa basi, safi. Ila tukapata riziki basi, acha akaendelee kula. Mtazamaji, usemi umepitishwa na Baga. Kwanza Blaza Dudubaya ni konki rapa, yeye ni konki master ambaye ndiye yeye. Kwa hiyo kama Harmonize na Amolapa, kwa hiyo Dudubaya konki rapa, afu konki master mwe. Ujue siku zote yani kitu ambacho mtu anakuwa sio chake, anatumia nguvu nyingi sana, hiyo watu wajue. Unajua yeye alikuwa anasema konki maana yake, konki maana yake sio legendary, sio nini, konki maana yake, ila konki maana yake kama kitu amazing, kitu mwada, yani unaelewa vizuri. Kwa sisi maninja banja tunaelewa hivyo, na Watanzania wanajua hivyo, yani haifichiki, kwa sababu tumetofautiana tu, anafanya wote tunafanya industry, yeye anafanya hii kwenye swala music, mimi nafanya movie. Kwa hiyo sio kwa yeye yuko nyuma na media nyingi. Au sio bwana? Kuna media kubwa ambayo inamsupport. Kwa hiyo na vitu kama hivyo happen kwa sababu ya watu wanaomsupport. Kwa sababu watu wanaomsupport ni watu wakubwa na wazito. Kwa hiyo ni kitu kama hicho. Lakini kama bado tungesema mimi na wewe tuongee tu bwana hivi, tusimame kwenye media. Sidhani, kwa sababu kuna wengine unajua kizazi kingine, unajua yule bro alikuwa ametrend miaka 6 7 8 9 10 nyuma, lakini hichi kizazi kingine hicho, kama tungeamua tu mimi na wewe tuamue kufanya kutrendisha hivi vitu, wengine hawamjui, unajua, unaelewa, kwa sababu kuna kizazi cha hapa, wengine hawamjui huyu wasanii wa zamani wale. Kwa hiyo basi tufunge tu, kwa sababu jamaa amepata tag basi, ishaendelea. Tuongelee kuhusiana na swala la Duma. Leo pia ni uzinduzi wa Lami Galaxy, anafanya uzinduzi wake kule, kuna sehemu hapa afu na Duma anafanya. Kwa nini umekuja kwa Duma ujaenda kwa Lami? Afunye wachonganishi. Mwana mazungu. Yeye ni waandishi wa habari, nyinyi watamchonganishi sana. Na issue ndio ipo hivyo, kwa sababu wote washikaji, afu hii yote industry moja. Najua kama nakusema wote tunafanya industry mama hii ya Mungu, sawa. Mimi nilikuwa Zanzibar, hujeni nirudi jana, sawa. Lakini nilivyorudi jana Zanzibar, Lami alinipigia simu nikawa Zanzibar. Akambia bana, nipo Zanzibar na shoot. Kwa hiyo baada hapo nitakupigia, kwa sijapata muda. Lakini nilipofika tu pale bandarini, ikawa simu nyingine ya Duma. Bana, uko wapi? Na nakuja na kuletea kadi yako bana. Si unaelewa vizuri? Yaani alijua mimi nilikuwa Zanzibar, nilivorudi kajua akaniletea kadi. Unaelewa vizuri? Ni kitu kimoja cha heshima sana hicho. Yaani mtu anakuletea kadi, bana bro, kadi yako hii hapa, utalipia kadi ya shilingi 30, utalipia 15,000. Hiyo ni heshima pia. Unaelewa? Kwa hiyo ndio maana nipo hapa kwa niaba ya kusupport. Kwa hiyo kaona labda na mimi na mchango mkubwa sana kwenye industry, kwa sababu Duma ni bro tu labda kiage, lakini pia ni mdogo wangu kwenye industry, kwa sababu mimi ni industry muda mrefu, najua toka enzi hizo. Kwa hiyo nimempokea kwenye industry, labda aliona tu na mimi na mchango mkubwa sana, ndio maana aliniwahi akaniuzia tiketi kwa bei rahisi ili niweze kuja kusupport. Hata Lami angeamua kufanya hivyo, ningeweza kufika kule, ila naangalia mtu ambaye alijua mchango wangu wa haraka haraka na vitu kama hivyo.
Shabiki hata sio shabiki wao wote. Yaani si Duma, si Lami, wote sio shabiki wao. Ila tu na support wanachokifanya. Isipokuwa anatoa hela yake mfukoni kwa niaba ya kupigania hii industry. Ila vizazi vinavyokuja vije kuwa ikute industry kwa level nzuri. Kwa hiyo pia nampa big hapo bro, anachokifanya ni kitu moja kizuri. Sio yeye tu, kuna wengine naona kama kina Capturado wamezindua hapa, kama hivyo kina Rami. Kwa wanasio kama wanapata pesa nyingi ila tunapigania industry ifike pale. Kwa hiyo tu ni changamoto, ila kinachotakiwa tufanye kazi nzuri. Tusifanye tu kazi ambayo usiwezi kuzindua movie hapa, movie ya kawaida. Tufanye jiwe chuma chuma. Inakuwa kitu kizuri sana ambao tunaacha historia kwa watu ambao wa tuliwaita hapo kuacha usingizi wao. Na vitu kama hiyo. Cha kumalizia. Cha kumalizia kwamba Watanzania, mimi mwaka ndo nageuka, ila kitu tunachokuja kufanya sasa hivi. Oya, kitu tunachokuja kufanya sasa hivi siwezi kufananisha na mtu yoyote. Yaani naangalia tu hao wanazindua, wanaangalia na wafanyaje. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kuangalia walichokifanya hao. Sasa mimi nakuja kuharibu yani. Sasa mimi nasema kila siku mimi kama Kimba au mimi kama Nguru, nitakuwa kunuka na kunuka sema hofu. Cha kumalizia naomba uwaambie watazamaji wa Bonsina Online TV, subscribe Bonsina Online TV. Baga Mteme aka Konki Master OG Link. Sio bwana, usikose kuangalia nini, usikose kuangalia Bonsina Online TV. Sio bwana, kuna neno moja nashindwa kusema ile subscribe. Hivyo bwana, subscribe Bonsina Online TV, utaona vitu vingi sana na vitu vya kijanja sana pia. Utacheka kama unafuatilia interview za kimiaisho, basi utaziona, utaangalia mastaa tofauti tofauti, bongo movie, bongo flavor na vitu kama hivyo. Hala.